Faiza's Kitchen na leo tumepika sima na hivi ndivyo itakavyokuwa. Mahitaji yetu ya siku ya leo ni unga wa sima na maji ambao ni haya nimetia kwenye sufuria ndio tutakayotumia. Kwa hiyo moja kwa moja tutaweka maji yetu kwenye jiko tayari kupika sima. Tutayaacha maji yetu haya yapate moto au yaanze kuchemka kama vile unavyoona hapa. Maji yakianza kuchemka tutatia unga na tutatia unga kiasi ili tuweze kukoroga kama hivi unavyoona. Utakoroga ili yasifanye mavumbo. Kisha utafinika uache ya tokote vizuri kama hivyo unavyoona unatokota, na utafinika kwa sababu isikurukie. Kisha tutaanza kutia unga kidogo kidogo, na sima unaweza kupika kwa njia nyingi. Unaweza ukaacha maji yakachemka kabisa na ukapika moja kwa moja, na pia unaweza kupika kama hivi ninavyokuonesha hapa. Kwa hiyo utatia unga kiasi kidogo kidogo na uchanganye, usonge, manake hapa tunasonga sima. Usonge kidogo kidogo mpaka ishikane na iwe nzito. Na isiwe nzito sana au ngumu sana. Mimi hupenda sima yangu ipate iwe laini na isiwe laini sana kama uji, yani iwe wastani. Kwa hivyo endelea kutia unga wako kidogo kidogo mpaka ikamilike. Na kama hii mara yako ya kwanza kutembelea channel yangu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Na pia ujaribu, najua watu wengi tayari wana ujuzi wa kupika sima. Na sima ni chakula kizuri sana kinachopendwa Kenya nzima. Hususan hii ni staple food ya Kenya. Ni chakula kinaliwa Kenya nzima na pia Afrika nzima. Kila mtu ana jina lake anaoita: sembe, ugali, sima, nshima, na huku ni kizungu ni white cornmeal, ama kuna tofauti tofauti pia. Okay, kwa hiyo sima yetu inaashiria kwamba iko tayari. Unaweza kutia bata, wengine wanapenda kutia blue band, mimi nitatia bata lakini hii si lazima. Kwa hivyo utaendelea kusonga, inaipatia sima ladha nzuri bata huwa. Utaendelea kusonga hadi iwe tayari. Na kama unavyoona, ukitaka hapa kuongeza unga utaongeza kiasi, mimi sitaongeza, nitasonga hivi hivi kidogo kidogo mpaka ishikane. Na sima yetu imeiva. Tutatayarisha sahani ili kuipakua. Okay, kama unavyoona sima yetu iko tayari imeiva hapa. Tutapakua, unaweza kula na chochote kile unachopenda, unaweza kula na kachumbari, unaweza kula na nyama choma, mboga, maini, chochote kile. Kwa hivyo tutaitengeza sima yetu vizuri hapa, tutaimold ipate kuwa mduara mzuri na kupendeza. Kama unavyoona sima yetu ndo hii, inavutia, inapendeza na iko moto moto, tayari kuliwa. Okay, na ukipenda mapishi haya na wewe pia tafadhali subscribe, like na kushare na wengine. Asanteni sana kwa kutizama video zangu na karibuni tena Faiza's Kitchen.